Hamjambo watazamaji. Hili ni bunge la mwananchi la Likoni kuvuka feri. Na mimi kwa majina naitwa Albert Adembesa. Na ni mkereketwa wa mambo ya kisiasa katika bunge letu la Likoni. Leo tunazungumzia masuala ya yule kijana Collins aliyetoroka seli na wale wenzake 14. Hii ni makosa makubwa. Na tungelipenda pia sisi wa Kenya kuelezewa ni jinsi gani hawa watu walitoroka seli. Maana kwa seli kuna ulinzi mkali. Uwezi unatoka kwa mlango, ukiingia kwa seli, ukitoka nje ndio kuna OB. Na kwa OB kuna mtu huwa anawekwa hapo yeye kupokea report za OB. Na yeye alikuwa wapi wakati watu wakitoroka? Tumeambiwa kwamba walikata nyanja ama chuma. Walitumia nini kukata hizo chuma? Maana kwa kila seli kitu chochote ambacho kunaletwa ndani, iwe ni mkate, iwe ni chakula, kinafanyiwa peksheni kujulikana kwamba hakijabeba silaha ya aina yoyote. Je, ino msumeno waliotumia kukata ama kama ni plies ilipita namna gani mpaka pale ndani? Hayo ndo mawazo tunajiwazia. Kwa sababu lazima upite. Kitu cha pili ambacho tunasema na hawa serial killings ama serial killers. Tuliona miaka ujaisha miili. Kijana mmoja pia aliepa jela, aliepa seli. Kwa njia ya utatanishi kama hivyo hivyo tunaambiwa njia za utatanishi. Akiwa ameua watoto, tulikuwa tunaambiwa huyu anaua watoto. Kabla hajafikishwa mahakamani ili kutujue ukweli ni nani anayeua watoto Kenya, tukaambiwa amekimbia kutoka seli. Hilo ni swala ambalo tulikuwa tunajiuliza, atakimbiaje seli wakati huyu ni mshukiwa mkuu na amefanya serial killings? Basi kuna njama fiche. Hatujamaliza wakati fulani, hata miezi haijaenda ama mwaka haijaenda kama miwili mitatu, mwingine amepatikana anaambiwa ameua wanawake karibu 40, na pia naye tunaambiwa kwamba alikuwa amepelekwa mahali na amekimbia. Sisi tunataka tuelezewe ukweli. Kama kuna watu wanasingiziwa alafu wengine wanapatikana kwamba nini katika ile njia ya kutoroka. Manake si kisa cha mara ya kwanza. Tumekiona. Tumeona kisa hicho, mtu akakimbia. Tena tumeona akapatikana kule Kakamega akauawa. Tunakumbuka hiyo kisa. Kwamba alikimbia seli na akapatikana ameuawa. Na ikawa katika hali mbaya sana. So leo tunapoambiwa katika Gigiri seli ya diplomats, watu ambao wamekuja pengine wamepatikana katika mambo ya diplomasia, wamefanya makosa makubwa ama ya kidiplomasia, wanaekwa. Leo hao watu tunaambiwa ati seli kama ile watu wanaweza kukimbia na ina ulinzi mkali. Basi tunaamini kwamba kuna jambo ambalo linafanyika ambalo tusilolielewa. Kwa nini mtu akimbie ndani ya seli na kuna maaskari? Kwa obiwa kukosekani askari, yeye kazi yake ni kuchukua ripoti. Na pale katika the OB kuna pengine maaskari kama watatu wanne, na kuna mmoja huwa ana ufunguo.
basi hii ikionekana ikifanyika hivi, tunashangaa kwamba ni njama ambayo inafanyika, ambao watu ambao wanaua watu kwa wingi wanatokana na nini na ni nani anafanya haya mambo, ama ni kusingizia watu alafu mwisho wanatolewa kwa kinye, kwa njia ambazo zisizoeleweka, ili wapatikane kule mitaani wamekufa. Maana kama Collins saa hii maisha yake, sidani kama alikubali kuondoka mwenyewe, kwa sababu akiwa nje maisha yake ni hatari zaidi, yako hatarini, na pengine pia wanaomtafuta wanamtafuta tu bana, lazima tumuue kwa sababu ya kuficha zile siri anaoijua. Maana Collins amesema yeye alilazimishwa kusema kwamba yeye ameua watu hao wote, na hii iko kwa rekodi. Akiwa mahakamani alisema nililazimishwa kupeana statement, kuandikisha statement ambayo haikuwa kweli. So tulikuwa tunamngojelea aje atuambie statement ya kweli, ni nini kilicho happen. Maana siku hiyo ilikuwa ni ya maandamano ya vijana, na waliokufa ni vijana, ni wasichana wa umri mdogo, hakukuwa na mtu wa umri mkubwa. So tungelipenda kuelewa masuala kama haya, maana Kenya tuna freedom of expression, na katika freedom of expression imeambia kila Mkenya ana haki ya kuseek na to impact information. So sisi tungelipenda hata pale yuko Collins ajisalimishe police station, ili tupate kujua ni nini kili happen wakati wa zile serial killings. Lakini kwa kukimbia na hii vile naonekana, sisi kama wakereketwa tunashaka, kwa sababu hata ukimpelekea mjama yako seli mkate, unaambiwa kwanza unapekuliwa mkate wote, unaangaliwa kama kuna silaha ya aina yoyote. Hata ukiwa umeweka sumu lazima itaambiwa bana, hii haiwezi kuingia ndani. Hata ukipeleka chai lazima ipekishaniwe vizuri. Mbona hii seli tunaambiwa walikata nyanja ama walikata waya? Je, hizi waya zilikuwa zinakatika na mikono? Tuelezewe walitumia njia gani, walitumia silaha gani? Maana kwa seli hakuna silaha ya aina yoyote, hapana kisu, hakuna msumeno, hakuna. Je, walitumia njia gani kuzikata zile nyanja? Lazima kuwe na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, na msaada ambao ulitoka mahali. Haya ndo tunasema. Ya pili tunakuja kwa mambo ya Kabira. Tumeona vile wale mambo ya wabunge ama ya masema vile wamefanya. Mimi nakubali umechelewa kwa wingi sana. Wewe mara ya kwanza ukasingizia hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, na uka. Na tumeona jana ilivyokuwa, wakati ule mwingine opposition ndio walimkataa Kawira, jana wabunge wa opposition ndio wanamkubali Kawira. So hili bunge letu linamaanisha nini? Lina migawanyiko mingapi? Kwa sababu mara ya kwanza Kawira akianza kuondolewa, wale opposition walikataa, wakasema kwamba huyu amekuwa mtu mzuri na anaweza kuingia, na akasafishwa na akarudishwa. Lakini leo tunaona tena wale opposition ndio wamesema huyu ni mtu mzuri, mtu mbaya, atakana aende nyumbani. Hizi semi mbili za bunge letu tunashindwa ni bunge la aina gani?
hawatufai wala hawafai wananchi, maana mawazo wanaoleta ni ya kumgandamiza na kumumiza mwananchi. Mambo ya corruption hatuwezi kuyapigania katika undugu na udada. Jambo la corruption is a corruption, lazima ipiganiwe kikamilifu kuachana na corruption. Hatutapigania corruption kwa sababu huyu ni jamaa anatoka sehemu yangu ama huyu anatoka sehemu fulani, wala huyu tunamjua, yule ni rafiki ya nani, yule sijui ni jamaa ya nani. Hii mambo ya corruption lazima tuyapiganie kikamilifu, maana corruption inaua nchi. China imepigana na jambo la corruption, maana umewekewa misingi kwamba mtu yoyote ambaye anacheza na rasilimali za nchi, huyu mtu anataka kuangamiza taifa, huyu mtu akuishi kama vile China wanavyofanya. Maana ukicheza na rasilimali ambayo ingejenga barabara na ugule zile pesa za barabara, inamaanisha hata ambulensi ikiwa inapeleka mtu katika hospitali haitafika kwa wakati, yule mtu atakufa. So inamaanisha kwamba wewe unatafuta jinsi ya kuua watu, basi wewe unatakana ufe. Ndio maana corruption. Corruption wakati umecorrupt mambo ya kilimo, unamaanisha kwamba kuwe na njaa taifani, alafu watu wafe kwa sababu ya njaa, kwa wewe ulipa pesa za zima. Swala lipiganiwe kikamilifu, sio kwamba la kimzaa ama sio lazima tuanze kucheza nayo, ambalo tunataka tushirikiane kuhakikisha corruption ndani ya nchi hii imekufa. Lakini kama utatuletea watu fulani alafu tena unaambia katika bunge la saidiani fulani arudishwe bunge ama arudishwe kwa ile wizara yuko ama mahali fulani, basi swala la corruption halitaweza kufa, litaweza kuendelea zidi kudidimia katika madeni. Maana nchi hii imefikia kiwango cha kwamba mtu akiwa katika mamlaka anang'ang'ania fedha zilizo katika ile nafasi iliyopewa ili kujitajirisha kuwa bilionea na wengine kuwa maskini. Hatutaweza kuendelea namna hiyo. Maana tafadhali tuangalie hata wabunge, mbunge ambaye ameingia juzi, leo kienda kwa akaunti yake na read 100 million. Mwingine na read 200 million. Mwingine anaelekea kuelekea bilioni. Kwa sababu ya kucorrupt. Na tunajua kwa nini swala hili la corruption tu. Kama watu wawili watakuwa wanaiba namna hiyo, na leo mnatuambia tunaanza kuangazia masuala haya. Okay, thank you very much. Asandeni sana. My name's Benjamin Wafula. Niko bunge la wananchi Mombasa County. Nashukuru sana for this opportunity. Kuweza kuongea about some issues that are bedeviling this country. Nitaongelea kuhusu mambo ya wale ambao walitoroka jela. Na pia nitaongelea kuhusu Kawira Mwangaza's host by the Senate. Kwanza kabisa naanza na wale ambao walitoroka jela. Kwamba polisi walifanya makosa makubwa sana. Wale polisi ambao walikuwa pale Kikiri Police Station walifanya makosa makubwa sana. Na serikali na wanapari pia walikuwa hapo. Walienda wakachunguza the way wale watu walitoka. Na hata wale witnesses, wale bodaboda wenye wako pale nje pia waliulizwa hiyo maswali. Wale watu hawakuonekana. Na vile wanapari walienda hapo, walichunguza kama kweli kuna mahali walifunja. Hata kulingana na TV vile tuliona kwa TV, wanaonyesha vizuri
Hakuna mahali wale watu 13 walikata. Hakuna mahali walikata. So tuko sure kwamba the police officers wenye walishikwa wachana wale, tuko kuna pesa walichukua. Pesa walichukua wakaweka kwa mfuko. Naona DCI Isaiah anawachunguza. Anataka kuchunguza simu zao. Any transactions walichukua kutoka kwa watu wa Eritrea. Hata zile majina ukiangalia, hakuna jina ya Mkenya hata moja. Ile majina 12. The police were complacent. They were complacent and they were corrupt to take tolls and leave the suspect to run away from the jail. Something that is not allowed in this country. Kama tutakuwa tunaishi ambayo mahabusi wanaachiliwa ovyo ovyo, hii nchi tutakuwa tumeua Kenya. Hatutakubali. Na serikali, najua serikali inafaa kulinda mwananchi. Na kama hawa watu kutoka Eritrea waliingia katika taifa la Kenya, walipita na mpaka kani. Tunauliza serikali, paka wakuje paka Nairobi. Walipitia wapi? Wakafika Nairobi bila police roadblock na bila serikali kujua. Walifika vipi Nairobi? Bila documents. I want to be clear on this. The Kenyan constitution is very clear. Kwa mipaka yetu ya Kenya kuna wanajeshi wanalinda mipaka. Na pia tuko na maaskari ambao wanakuangalia documentation ya kila citizen. Hata hapa Mombasa kuna watu wametoka nje, kutoka sijui wapi, kutoka Ethiopia, kutoka Tanzania, wameingia katika taifa la Kenya. Na hawa na documents. Shangaa. Muko kazi ama mumelala usingizi? Are you working? Or you are just entertaining yourself in those offices? It means the Kenyan citizen is not at peace with his business, daily business. That's why you see all this choreographing of the stories. Sahi wamepelekwa kotini Nairobi. Niliona jana kwa TV wamejifunika uso. Walikuwa watano. Kesho utasikia wameachiliwa. Na wako na makosa. Kwa ajili ya mahabusu hiyo ni makosa hiyo. Wako na makosa. On the issue of Kawara, the governor of Meru County. I want to be very categorical on this. That, number one, our senators are very corrupt. Mama hajapata haki. Our senators are very, very corrupt. Iyo Senate has no mandate to do a case against the governor. It has no mandate because I followed that case properly. It has no mandate because wanafanya uamuzi ya haraka. Umeona kesi ikafanywa na siku mbili? Injikani. Hata ile ya Trump inafanywa. And it has lasted since 2020 up to now in the United States of America. Sasa Mwangaza has been trucked into a political turmoil. Na mimi naona mama ako sawa. Kwa nini naona mama ako sawa? Hata senator ule ambaye anaitwa Aponi Khalwale amepinga hii kitu. Amesema ya kwamba there was no clarification pertaining the abuse of office of Honorable Mwangaza. There are three charges that was leveled against Honorable Mwangaza. Number one, number two, and number three. Charges. Not any one of them has been described. Not any one of them has been described to the fully. Kama ni cross violation of the constitution, mbona Senate ijatuambia, ijafunja funja katuambia cross violation of the constitution,
alifanya hii, akafanya hii, akafanya hii. Abuse of office. Mbona Senate hawajatuambia abuse of office? Alifanya hii, akafanya hii, akafanya hii. Unaona? Hata Kameka anasema kama ng'ombe zilikufa 40 Meru. Kama hiyo ndiye anatafanya kafa na aende nyumbani kwa sababu zilikufa 40 Meru. Ruto pia nyumbani kwa sababu hapa Kenya ng'ombe zimekufa mingi sana. Hata watu wamekufa kwa police brutality. Then some people should also go home because we are not entertaining this. Because they are killing innocent Kenyans. And they are still in office. So, kama Mwangaza ameenda because of petty and misdemeanors offenses, then it means hata hao wengine pia waende nyumbani. Waende nyumbani, they are all corrupt. Walienda State House kufanya nini? Wale politician, wale wakubwa kutoka Meru County. Inasemekana ya kwamba wameenda State House. Wameenda State House kufanya nini, na kesi ilikuwa inaendelea kwa Senate. How are senators? We cannot trust them. Ndio naona the reason why finance bill ilianguka is because these people are corrupt to the extent yenye haiwezekani kwa Mkenya. Na Mkenya hatapata justice. Kenyans are still sleeping on the job. This country is going to bananas. If we are not going to hold these leaders, if we are not going to hold these leaders to practice, this country is going to be on a dead bed. Not a loving matter. That the Kenyan society must be able. Yes. I want to thank the High Court, Nairobi, for upholding Mwangaza to continue to serve as a governor for Meru County with reasons. Number one, the Senate was biased and it has no mandate. It has no mandate to become a judiciary in this country. We have only one judiciary that is empowered to determine cases, not the Senate. The Senate has no powers. They did that to the governor of Embu. I remember they did that to the governor of Embu. But the governor of Embu went to the High Court. Sasa tuone wale MCA walikuwa wanajaribu kukimbia na ngasi ya Mwangaza kama watawezana na hiyo kesi. Kwa sababu mimi namuona Mwangaza kwa katuni ya Nation amekuwa reinstated. He is still the governor of Meru. You like it, you don't like it. I don't come from Meru County, but let the law do its work. Munapiga kelele. Munakuja hapa kumtoa mama na nyinyi masenata mlisoma shule kani? We want to know our masenators walisoma shule kani? Because walikani kama watu hawachasoma. Hata ukiangalia nani huyo king, huyo our speaker of the Senate. Anakani kama hajasoma? Ametumia sheria gani kumngoa mama? Overnight, usiku kama watu wanalala. That is an illusion whose time has come. It is indispensable. It cannot be allowed. It is indefatigably wrong to insult the governor. And I want to say that the MCS from Meru County, kama ni kudisband ile kudisband Meru yote, kama ni MCS wote waende nyumbani na governor. Waende nyumbani wote. Alafu tuone kama wata survive. Another issue pertaining Moses Kuria his utterances yesterday and Rigathi Gachagua. I want to say that it's high time that Moses Kuria believed in democracy.
Democracy is like a sword. It will either cut you in front or back. It will come and cut you the way it cuts you. So you can bend for Mheshimiwa Ruto, we know that. You can bend for him. You said very well that you would like to be the president of this country. Give us your agenda. You want to be the president of Kenya. Give us your agenda. Give us your manifesto. Don't lie to Kenyans. Same to Mheshimiwa Kachakwa. Give us your manifesto. We don't want one shilling mantra that you are bringing to us Kenyans. Kenya is not Mount Kenya. You have to differentiate between Mount Kenya and Kenya. It is something sounding like a nincompoop to the highest order. This country. Hapa Kenya, nimekuja kukundua ya kwamba hakuna ukweli. Hao wote ni manyangarao. Asanteni sana for this opportunity. Until next time, I'll come back to you. I will talk to you about what is sounding this country detrimentally. Nina masungumzo hapa ambaye ntaguzia watoro kutoka Seri na ntaguzia Governor wa Meru. Chuzi wakati hao jamaa walitoroka kutoka Seri, tuliambiwa wametoroka. Mimi nikatani labda mtoro anapotoka Seri, labda amepomoa nyumba, ama amekata mabati, ama amefunja dirisha. Na hawezi tumia mlango ule wa kutoka kule unatumika. Anatumia mlango mwingine, yani njia nyingine, ndio anatoroka kutoka hapo. Lakini kenye kilinishangaza jana, iliona wale jamaa hawakukata chochote. Hawakufunja sehemu yoyote. Hawakufunja hata kufuri. Sasa mimi najiuliza, wale jamaa walitoroka vipi? Wale watu walitoroka vipi? Sasa kwangu mimi, ungeniuliza mimi, ningekuambia mambo mawili. Mimi ungeniuliza wametoroka vipi, ningekuambia wametumia mahongo. Swali la pili, ungeniuliza walitoroka vipi, kwangu mimi mawaida yangu, ningekuambia wale jamaa, kuna mtu ameotoa pale. Maana yake wakati walitoka pale, kuna gari ilikuwa inawasubiri pale nje kwa geti. Na hiyo gari ilikuja saa ngapi? Na ilisimama hapo kwa muda, inasemekana hivyo. Ilisimama pale, maskari wako pale. Ile gari haikufanyia uchunguzi na ilikuwa usiku. Jamaa, ndugu yangu, naomba katika kitengo cha polisi kikiwa chini ya ofisi ya waziri wa usalama, chunguza vitengo vya polisi vimelala. Kuna sehemu vimesinzia kama hivi, abikutumia mahongo. Kuna sehemu vimesinzia kazini. Manake hatuwezi ambiwa raia mtoro ametoroka kutoka polisi. Siongeaje yule jamaa akae nyumbani kwao, au anatoka kwao anaenda kuripoti, anarudi anaenda nyumbani, kuliko kumshika kumweka pale ndani alafu isemekane ametoroka. Ametoroka vipi? Hii imeisha. Naingia kwa mwangaza. Jana nilikuwa hapa, nilikuwa na maoni yangu ambaye sikuwa najua mahakama inaweza mpa fueni. Maoni yangu ya jana ilikuwa Mwangaza aende nyumbani akipenda. Na nilikuwa namuomba aende kwa sababu mambo ya watu si mazuri. Hii ni pressure walikuwa wamepewa. Alipofika kotini walimpa fueni, akarudi akaendelea na kazi, achunguzwe wakati huo. Lakini mimi ningeomba niambie MCA. MCA, tunawajua ukora wenu na mambo yenu, matumbo yenu. Ninyi mlichaguliwa mwende kuchaza matumbo pale. Amkuchaguliwa mwende kutumikia wananchi. Huyu hapa na Mwangaza, labda mnataka kumwindichi kwa sababu hawakuwapeleka tua. Tunawajua nyinyi mko hivyo. Ndio maana mnataka kumtoa. Yule mama, pesa ya wananchi ni pesa ya kutumikia wananchi. Si pesa ya kuhonga watu na mnakula mshahara. Eti mnapeleka beach, mnaenda kukaa Mombasa, mnakuja kukunywa chai hapa. Mahoteli makubwa makubwa mnakuja kukaa hapa. Na hii ni heri katika maeneo bunge yenu hakuna kitu.
Unataka kuchivanaisha kuchitasirisha nyinyi na familia yenu. Sasa mama endelea na kazi. Wacha mahakama ifanye uchunguzi wao. Endelea na kazi mpaka muda ambaye mahakama itachukua jukumu. Ikiwa atakuregeshea kiti chako ni hongera kwako. Ikiwa atakutoa na kuomba uende nyumbani kwa roho safi. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Benjamin Shadrack. Kwa majina mimi naitwa Benjamin Shadrack Bernardus Omer. Mimi nina swali moja tu kuhusu yule kijana, kwa nini alitoroka sana peke yake? Alikuwa anaota jua, baadaye sijui akavunja hizo chuma akapitia juu, mara sijui amepitia mlango wa nyuma na gari ilikuwa imekaa hapo inawangojea. Sasa tunashangaa tuna anatoroka aje sela aje eh? Kumaanisha kuna siri ya serikali wanajua. Sasa swali langu ambalo linahuzunisha ni je, polisi wako wanaficha waovu ama wanatetea waovu? Hiyo ndio swali langu. Maana yule kijana alikuwa ni mhalifu mkubwa sana. Kama ni hivyo basi Makenzi naye atoroke. Makenzi pia inafaa atoroke seli. Kwa sababu hakuna haja kama wahalifu pia wanatoroka, Makenzi pia atoroke. Unaona, mimi hiyo swali inaniuma sana. Kwa nini yule kijana ametoroka sasa? Kwa nini anatoroka aje? Kwa nini yule kijana anatoroka sasa? Jambo lingine pia ambayo pia nataka kulizungumzia mimi kama Benjamin. Jambo lingine ni kuhusu Baba Raila Amolo Odinga. Sasa hivi vile umeingia serikalini, vile umetuma watu wako wa mkono serikalini, naona maovu yanazidi sasa kufufuka. Sasa mimi naomba kama JZ wafufuke tena, wachome tena inchi. Ili mambo sasa naona maovu yanafufuka tena. Na ninaona sana. Ruto nakwambia free kabisa. Usione kwamba umewin. Naona umemteka Nyoro nani Joe, kumaanisha kwamba Mombasa watakupigia kura. Naona umemteka Raila kumaanisha Wajaluo watakupigia kura. Hiyo kitu sahau. Hatutakupigia kura sisi kama Wajaluo. Hatukupigii kura. Tengeneza serikali yako mwanzo. Serikali yako ina maovu hata kuliko bwana ya Uhuru Kenyatta. Serikali yako ina maovu sana. Kwa nini mshukiwa anatoroka sasa? Jambo lingine, Baba Raila Amolo Odinga, kaa na huyu Ruto chini, umfundishe ile wanaongoza nchi. Ruto kuongoza nchi. Ruto wewe bado ni mdogo, hautoshi kuongoza nchi. Hautoshi. Mimi naomba Ruto 2027 kazi umpatie mtu mwingine ambaye ana maadili ya kuongoza hii. Asanteni sana.